Basi asante sana dada yetu Joyce Getao, Mungu akubariki sana. Basi wakati umewadia ili tuweze kurejelea tena mitamboni, mahali ambapo kila siku tunasema tunapunguza hasara na kuongeza faida. Kumbuka mitambo ni Matalo TV, mahali ambapo unalishwa vizuri, mahali ambapo unapakuliwa kile ambacho kimeandaliwa kandarika vizuri. Na basi yako ni kutafuta nafasi kuketi ili kuweza kushiriki kile chakula na ili ukaweze kuendeleshwa vizuri kimaisha. Basi ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekuweka vizuri, umheli wa afya, na siku imekuwa siku nzuri kwako. Na hata kama pengine kuna mambo mawili matatu ambayo pengine hayajanyoka kwa jia na matamanio ambayo ungetaka iwe, basi usiwe na wasiwasi. Mungu yungali yupo, na jameni, yeye mwenyewe hachelewi. Anaweza kufika muda ambao we mwenyewe hukutarajia. Kwa hivyo usife moyo na usikate imani. Kuwa na imani jameni, yote yawezekana katika uwezo wa huyu Mungu tunayemtumaini. Basi ni makaribisho kwa wote ambao ni wapendao Matalo TV. Popote ambapo mpo jameni, mikono imewekwa wazi, ishara na maana mmekaribishwa pasipo kufungiwa nje. Basi nasema kila wakati usibishe mlango jameni. Kwa nini unganganie kile ambacho hakimo? Mlango uko wazi, yako ni kuweza tu kuingia na kutafuta sehemu iliyo yako. Wote ambao mko katika nchi tuipendao, nchi yetu ya Kenya, kaunti zote 47 jameni, mmekaribishwa kwa mikono miwili.
pasha habari zile kwa wengi, waambie jameni Matalo TV tumerejelea tena, na siku jema ya leo kuna mafundisho ambayo yana utamu wake, mafundisho ambayo takufumbua mahali ambapo hukuona uweze kuona vizuri, mafundisho ambayo takuelimisha ili ukaweze kuinuka kiwango na viwango, mafundisho ambayo itakufundisha kuweza kuona mambo kwa njia kuu ila sio kwa njia ambayo imepinda jameni. Basi wote ambao ni ndugu zetu katika Afrika Mashariki, naomba pia nanyi msiweze kubaki nyuma, mmekaribishwa kwa mikono miwili. Wa Tanzania mpo jameni, karibuni sana katika mitambo ya Matalo TV. Watu wa Uganda, basi karibuni sana mahali popote mlipo. Najua lugha hii ya Kiswahili sasa imeanza kuingia mikoa mbalimbali, na watu hata kama mmezoelea lugha ya Kiingereza, jameni mmeanza sasa kupata lugha ya taifa, lugha ya Kiswahili, na najua hivi karibuni basi lugha hii tanoga kwenu pia nanyi. Basi mlio katika nchi ya Rwanda, Burundi, kule Kongo, nyinyi ambao mmejiunga nasi hivi karibuni, kule South Sudan, nanyi pia mmekaribishwa kwa mikono miwili. Basi kumbuka katika Matalo TV ndio mahali pekee yake ambapo tunamfundisha mwana wa kiume jinsi ambavyo anaweza kujitambua, kujiheshimu, na hata kuweza kuishi maisha ambayo ni ya kutamanika kama kiongozi, na kama mtu ambaye anatunza, kama mtu ambaye analinda, mtu mwenye bidii ya mchwa, na mtu ambaye ni mshauri na kuhani katika sehemu na maisha yake ya kibinafsi yale. Basi pasipo kupoteza muda, na taka sasa ni kupe nafasi uweze kujiandaa na karamu na kitabu. Sitaki useme karatasi, sababu utachoka na karatasi utaichoma, ila kitabu utatunza. Basi tutafute sehemu hiyo, na ili tujiandae vizuri kuingia katika darasa, katika masomo ya siku na muda kama huu. Basi pamoja na hayo, nasema kila wakati usiwe mchoyo jameni, usikule peke yako chakula hiki, chakula ni kitamu tunapowashirikisha wengine. Na basi naomba tu kwa heshima na kunyenyekevu ukaweze kualika ndugu zako, dada zako, kaka zako, marafiki ambao na karibu, waambie ni jameni tupo, na wajiandae nao pia waweze kushiriki chakula kile. Walio katika nchi za Amerikani, kule Uingereza, nanyi pia mjaachwa nyuma, kule katika nchi za Ujerumani, kule hamjaachwa nyuma jameni, nanyi pia tumewakaribisha vizuri kwa mikono miwili. Na basi Mungu aendelee kuwabariki wote ambao mko katika sehemu za California, wengine ambao mko katika Uingereza, kule sehemu za Oxford na kwingineko maeneo mbalimbali ya nchi za Ulaya zile. Jameni, uhondo uko siku ya leo, na ningetamani sana kama ungejipatia dakika zako chache ili uweze kushiriki na wengine kile ambacho tutiali sana kukianza na kile ambacho tutaenda kujifundisha siku ya leo. Basi nataka nikupe muda na wakati ule nami niingie upande ule mwingine wa studio, niweze kukuletea kibao kinachoingia mitamboni kwa ajili taratibu kama hii. Dadia Mokera Ogo sigue te onari Nesia uwe Amanine uduke Tawero ine haraimuma Na sovere lia kaduza Dero nane haraimu Na mwari amote nyone Tawero ine ne marito None todo wale nani Fafadia Amokera Amokera kato fafa na wamokera Ogo sigue Rekare yo megwe
Basi, asante sana dada yetu Joyce Getao kwa wimbo mtamu ule. Basi, tumeendelea basi kujifundisha hali na kuelewa mambo ya kukataliwa ama rejection. Na tumekuwa katika zile hatua tatu ambazo tumezitaja na tukaendelea na hatua mbili. Na siku ya leo tunaingia sehemu ya tatu ya zile hatua tatu ambazo unatakiwa uzifahamu ili ukaweze kujinasua na mtego huu ambao tunawita rejection ama kukataliwa. Na jana tulianza na ya kwanza iliyosema maneno haya, ikasema have zero tolerance for self criticism. Basi usikubalie hata kidogo wazo la kujikosoa ndani yako. Usiwe na muda wa lile wazo la kujikosoa hata kidogo ndani ya mawazo yako. Basi ya pili tukanena habari ya kuweza kuinua kujidhamini ama kujiongeza kujidhamini ama kuinua kuinua hali yako ya kujidhamini. Basi hiyo nayo ni tukasema boost your self worth or boost your self esteem. Basi mambo haya mawili yanaendeshana kwa njia moja. Basi uinue hali yako ya kujidhamini, uinua hali yako ya kujidhamini ama ujiongeze katika dhamani. Yeah, usiwe mtu tu ambaye ni wa kujidunisha kila wakati. Uwe ni mtu ambaye anajua hali ya kujiongeza dhamani ama mtu ambaye ana uwezo wa kujinua katika hali ya kujidhamini. Basi usiwe mtu ambaye anavunjwa moyo na mambo kawaida kawaida. Basi siku ya leo tunaingia hatua ya tatu ambayo tunaisema kwa lugha ya kimombo kisha baadaye tunainena kwa lugha ya Kiswahili. Na inasema namna gani? Reach out to the strength you have in your social connection. Basi utafute nguvu katika uhusiano ulio nao wa kijamii. Utafute nguvu ama utafute msaada katika uhusiano ulio nao wa kijamii. Maneno hayo usiyasahau, na ina maana kubwa sana kwa nini unahimizwa kutafuta nguvu ama msaada katika uhusiano ulio nao wa kijamii. Jambo la kwanza la kuweza kufahamu ni ya kwamba sisi wanadamu ni ubunifu wa kijamii. Mimi na wewe na wengine, sisi ni ubunifu wa kijamii. Na kama ni hivyo tulivyo, tuna matamanio ndani yetu ya kuwa na uhusiano wa kiujamii. Hakuna mtu ambaye anatamani kukaa kivyake. Hapana, tunatamani moja na mwingine kuwa na uhusiano wa kijamii. Na ndio unaona hata kama pengine huna marafiki wengi, una mahali unasikia yule ndugu yangu ama yule dadangu ama yule rafiki wa karibu ama yule shangazi wangu, yule jirani yangu, yule tulisoma naye, yule mwingine na mwingine. Unawataja wale ambao unahisi ndani yako ni watu wa karibu nawe. Kwa hivyo sisi ni ubunifu wa kijamii, mwanadamu
binadamu ama wanadamu wote ni ubunifu wa kijamii. Na basi tunakuwa na ndani yetu matamanio ya kuwa na uhusiano wa kijamii. Na sasa hivi nataka niseme mambo haya, wakati wowote ambapo unashiriki kukataliwa, unashiriki rejection, kitu ya kwanza ambayo inaumia ni kile ambacho tunakiita kuumia kwa hisia zetu. Naso hisia zetu zinapoumia, basi nguvu za kuweza kupatana na kuwa na uhusiano wa kijamii, zile nguvu zinashuka. Unapata ya kwamba hauna nguvu za kuweza kushiriki katika mapatano na uhusiano mzuri wa kijamii. Mambo haya yasikie tena, sababu sitaki kukimbia, nataka nikupeleke hatua kwa hatua. Wakati wowote ambapo umekataliwa, kitu ya kwanza inayoumia ni hisia zako. Hisia zako zikianza kuumia, basi zinaumiza pia nazo nguvu ambazo zinakuwezesha kushirikiana ama kuwa na uhusiano wa kijamii. Na mambo yale mawili sasa yakianza kuugua, ama ukianza kuugua katika sehemu hizo mbili, basi hatari imeanza kuingia. Na hatari ile ambayo inaingia maishani mwako inakuwa kama viluzi vikiingia katika mwili, vile ambavyo vinasabaa kwa haraka sana. Hivyo ndivyo mambo ambayo yanatokana katika mambo mawili ambayo nimeyataja, kuumia katika hisia na kuumia katika nguvu za kuwa na uhusiano ama ushirikiano mwema na wa kijamii. Basi mambo ambayo yanatokana na mambo yale mawili yakiingilia kati maisha yetu, inakuwa kama viini vile ambavyo vinaingia katika mwili na kusambaa katika jia na jia ya haraka sana. Wakati huu ambapo sasa umeingia katika hatua hiyo na umekuwa unaugua katika sehemu hizo mbili, usikie kitu ya kwanza ambayo itaonekana kwako ni eti mawazo yako yatakuwa yameanza pia nayo kuugua kwa jia fulani. Na sio tu mawazo peke yake, hata afya yako itaanza kudhuriwa. Na ndio unaona wengi ambao wametembea katika sehemu hii ya rejection ama kukataliwa, wasipopata msaada wa haraka wanaingia katika stress, wanaingia katika anxiety, na mwisho wengi wao wanaingia katika kitengo cha depression. Na kama hakuna mtu ataingilia kati kuwasaidia, hawa watu wana tabia kama hizi, wanataka kukaa maisha ya upweke yale, maisha yale ambayo ni ya kibinafsi, hataki kuingiana na watu, anajitenga na watu, na mambo na ushirikiano na watu anajitenga, anajivuta mwenye, anajiondoa, anakuwa ni mtu ambaye anakaa na haneni na haongei na watu, na ni mtu ambaye anajitenga katika hali na mambo yote. Na ndio nikasema zinaingilia kati, shida hizi zinaingilia kati kama viruzi vile ambavyo zinasambaa katika mwili wote. Na unaona kama alikuwa mtu ambao ni wa bidii zinashuka, ama bidii zile zinamuondoka, ama kama alikuwa ni mtu wa matamanio na ndoto kubwa, yule mtu sasa nakata tamaa na ndoto zile. Kama ni mtu alikuwa anaonekana ni mtu wa maono inamuondoka na anabaki mtu kawaida, ni kama mtu ambaye haelewi. Kama alikuwa mtu ambaye ana shada zake, anasahau na shada zake na anaanza kukaa maisha ya kawaida kama mtu kawaida asiyejielewe. Kama ni mtu ambaye alikuwa anaonekana mwenye furaha, basi anatoka sehemu ya furaha anaonekana mtu mwenye huzuni na mtu mwenye kuchanganyikiwa. Mtu ambaye alikuwa amechangamka na mchangamfu, yule anaonekana mtu ambaye ni wa kuchanganyikiwa, asijue anatoka wapi aende wapi. Kama zile ujue ugonjwa huu tayari umekubana, na uanze kutafuta msaada haraka iwezekanavyo, sababu mwisho kama vile ugonjwa unaweza kuua jameni, na hata ugonjwa tunaoita kukataliwa ama rejection unaweza kukuua katika hali na mambo mengi inayohusu maisha haya. Kumbuka kila una uhusiano wa kijamii, kuingiliana
na kati katika mambo ya kijamii. Jameni, tutakuwa na shida nyingi. Kwa hivyo lazima kila yoyote ambaye anajielewa vizuri atamani kukuwa na mwingiliano wa kijamii na wengine. Narudia tena, yoyote yule ambaye hajadhuriwa nano wakijio ndogo, kisha baadaye nitakutoa sehemu hiyo ni kuelekeze sehemu ingine ili upate kujua mengi siku jema ya leo. Na basi tulejee upande ule mwingine wa studio, tupewe kibao kinaoingia mitamboni kwa jia taratibu kama hii. Asante sana dada, Mungu akubariki sana kwa wimbo mzuri ule. Basi tumesema maneno haya mawili, sisi wanadamu ni ubunifu wa kijamii, na wakati wowote ambapo tunaishi basi lazima tutamani kuwa na mwingiliano wa kijamii, sababu pasipo hivyo maisha si maisha tena. Na kwa hivyo nikasema wakati ambapo tunaumia katika hisia zetu, basi ule ugonjwa haukomi pale, basi ugonjwa ule unaumiza uwezo wetu wa kuingiliana kati katika uhusiano wa kijamii. Na wakati wowote ambapo umeshindwa kuwa na mwingiliano wa kijamii na wengine, basi hapo ndio mwanzo wa shida kubwa unapoibuka. Na mambo kama nimesema, wakati ambapo unaumia sehemu zile mbili, basi inakuwa ni kama vile viluzi zinaingia katika mwili na kusambaa katika kila sehemu ya mwili. Na basi hapo ndio nimetaja mambo kama haya. Basi ukiwa mgonjwa wa mwili, ukiwa ugonjwa umeingia mwilini, unasikia kila sehemu inauma, kichwa kinauma, macho inauma, miguu inauma, mikono inauma, mbavu zinauma, ugonjwa umesabaa. Hivyo hivyo mtu sasa anaanza kudhuriwa katika hali ya uhusiano wa kijamii ama mwingiliano wa kijamii. Na nikasema mambo haya, basi mtu akianza kugonjeka kwa njia hiyo anajiondoa katika uhusiano wa kijamii. Kama alikuwa na marafiki, anawaachilia marafiki, anajitenga na marafiki. Hata kama ni mambo ya familia na jamii, anajiondoa na anakaa katika njia yake ya pekee, njia ya upweke ile, njia ya kuumia ile. Basi unaona yule mtu hataki kuchangamana na watu, ni mtu ambaye maisha yake ni yeye peke yake. Kama ni swali ni yeye ajiulize na ajijibu, kama ni kitu anafanya ni yeye afanye, akose ama asikose, haoni jambo kubwa.
Nataka niseme na kila yoyote ambaye ameshiriki mambo haya kukataliwa rejection, hapo sio mwisho wako. Hata kama ulikuwa umeingia na kuzama ndani, Matalo TV imeleta basi ile ambayo itakutoa katika mahali umezama na uweze kurejelea maisha ya kawaida. Na sasa hapa ndio nikasema wakati wa jana, wakati ambapo unahisi ya kwamba umeendelea kushikwa sana katika sehemu hii ya kukataliwa, basi uinua hali ya kujidhamini kwako. Basi usikubali kuvunjika moyo, usikubali hali ya huzuni iendelee kutanda katika moyo na maisha yako. Inua hali ya kujidhamini kwako, jidhamini, jiongeze katika hali ya kujidhamini, na utaweza kufanya mambo kama haya ambayo niliyasema. Na nikasema uliza swali, basi tuandike mambo matano ambao mwenyewe unayajua vizuri, eti ni mambo ambayo yanakutia nguvu, ni mambo ambayo wengine wamesema juu yake, ni mambo ambayo ni mambo ambayo yatakurejeshea furaha na amani ndani yako. Na nikataja mambo yale na nikayasema, kama we ni mama basi na umevunjwa moyo pengine sana na mzee wako amekuita majina, basi kubali yale maneno ya kutoke, yaingilie sikio moja yatoke kwa sikio lingine. Angalia ni nini kizuri kilicho katika maisha yako na kile ambacho unaweza kufanya kwa njia iliyo sawa sana. Nikapeana mfano wa mama ambaye ni hodari sana katika upishi wa chapati. Basi andika, mimi ni mama mzuri ambaye anaweza kupika chapati kwa njia nzuri sana. Pengine we ni mama ambaye anajua kukaribisha wageni sana ndani ya nyumba, basi andika hiyo. Mimi ni mtu ambaye anaelewa sana kuwakaribisha wageni. Mzee nawe nikasema, basi pengine unaweza kuvunjwa moyo na mke wako akwambie maneno ya kukukera sana, lakini ukiangalia kwa watoto wako, wewe ni baba mzuri, hata watoto wako wanalia unapoondoka. Jameni, andika, mimi am a good father, na uendelee hivyo hivyo. Mambo matano ya kukutia nguvu. Na najua kwa wale ambao wamefuatilia vipindi na mafundisho haya, kuna wale waliandika mambo matano kuwahusu na sasa wameanza kupata nguvu. Basi sikia hivi, leo hii tuko mahali hapa tuelezane ukweli wa mambo. Nimesema sisi ni ubunifu wa kijamii. Wakati ambapo unajihisi uko chini sana, tafuta mtu wa karibu nawe, mtu ambaye anatiwa moyo nawe, mtu ambaye anakufurahia akisikia simu yako. Chukua simu, pigia huyo mtu. Pengine ulikuwa umetarajia kupewa kazi mahali ukavunjwa moyo, pengine ulikuwa umeenda umemtegemea mtu bali akakuvunja moyo, pengine ulikuwa na biashara ikaboromoka ama ikaanguka ikakuvunja moyo. Tazama katika simu yako, ni nani huyo ambaye akisikia sauti yako anasikia ni kama rais amempigia simu, ama ni kama mtu wa heshima sana amempigia simu? Anza na huyo, umpigie. Kuongea na huyo peke yake kutasababisha wewe usiingie katika shimo la kukataliwa. Akinena nawe maneno na akinena nawe mambo ya kukutia moyo, nataka nikwambie, kuna uwezo kano akili zako zitahama kile ambacho kilikuwa kinasumbua akili zako, na unaanza kuona maisha kwa njia iliyo sawa sasa. Kwa hivyo tafuta mtu wa karibu nawe, kama mke wako ndiye mtu ambaye ni rafiki yako wa karibu, mpigie simu wakati kama ule umejeruhiwa sana, wakati kama ule umevunjwa moyo sana. Tafuta, kama bwanako ndiye rafiki wako wa karibu sana, mpigie simu, na napokujibu na kuambia sweetheart how are you, basi utakumbuka yale ambayo imekuvunja moyo. Utaanza kusikia mtu ambaye anakujali, na saa hiyo pengine ulikuwa umedharauliwa na mtu, ulikuwa umeambiwa maneno makali na mtu ya kukuvunja moyo. Basi ndio ninasema tafuta mtu karibu, mtu katika simu yako, wale ambao uko nao kwa simu. Tafuta ni kina nani hawa ambao nikiwapigia simu hawezi kunivunja moyo, watanitia moyo. Ama kama huna simu, ninafiki nani
ni rafiki yupi yule ambaye unaweza kumtembelea, akikuona anaona ni kama malaika ameingia kwa nyumba yake, basi jua ya kwamba tunapata nguvu kutokana na uhusiano ama mwingiliano wa kijamii na wengine. Wakati ambapo tumejua kutumia fursa ile vizuri kuingiliana kati ama kuwa na mwingiliano wa kijamii, nataka nikwambie unajipunguzia hali na uchungu wa kukataliwa. Na ninataka niwashauri wote ambao mlikuwa mmejitenga, na wote ambao mlikuwa mnachukia watu, na wote ambao mlikuwa mnaona mnaweza kujisetiti kimaisha peke yenu, mko katika hali ya makosa na mko katika njia pana ambayo itawaangusha vibaya, ama njia telezi ambayo itawaangusha vibaya. Na kuanzia sasa hivi tafuta muda na uwe na watu, na uwe na watu ambao utakuwa ukiongea na wao. Tafuta muda na uwe na ushirikiano, ushirikiano na watu. Wehe, ingiliana kati na watu. Nataka nikwambie, saa nyingine unaweza kufikiria shida yako ni kubwa sana, ila ukitafuta msaada katika hali ya kijamii ile, utakuta kuna wengine walikuwa wameona shida kubwa sana kuliko hiyo unaoita shida. Ukitafuta msaada wa kijamii ule, utapata wengine walihusunika kukuliko, ila wakajua msaada wao hauko mahali walipo, msaada wao uko na wengine. Na ndio unaona wakati ambapo nasomesha mambo ya kijamii, nasema kila mtu ana faida zake. Usimuone hata yule mnyonge sana, hata huyo mnyonge sana ana faida zake. Masikini ana faida zake ambazo zimezidi pengine tajiri yule. Nataka nikwambie unaweza kuwa tajiri na tajiri wa jiji, ila maskini wa kijiji kile ana msaada ambao wewe hauna. Itabidi umtafute maskini ule wa kijiji ili akunasue mahali ambapo upo. Na siku ya leo nataka nihimize sana katika mitambo hii, usikufe peke yako. Najua unaumia sana mama, usikufe ndani ya nyumba peke yako. Toka kuanzia sasa, usikufe ndani ya nyumba kijana, wewe msichana, usikufe ndani ya nyumba peke yako. Upumbavu unaoletwa na kukataliwa unakuonyesha wewe ni bure, na wewe hauna maisha, huna mwanzo, huna mwisho, huna mbele wala nyuma. Sikia mambo hayo, usiyakubali balie tena ndani yako. Narudia mambo haya ambayo tayari nimefundisha. Ninasema hivi, mambo yote inayotuvunja moyo na inayosababishwa na kukataliwa, mambo yale sana sana huwa ni ya sehemu ya nje, na mengine ni sisi tunajiletea. Sababu gani? Kama hutayakubalia ndani yako, hayawezi kukudhuru. Na nikasema maneno haya, kando na mambo ya nje yanayotuvunja moyo, ndani yako kuna talanta ambayo inaweza kukusaidia kuinuka na kuvunja yale yanayotaka kuingia ndani. Ndani yako kuna elimu, ama ni mtu ambaye ameelimika, basi tumia elimu ile kupinga mambo ya nje yanayosababisha kukataliwa. Pengine ndani yako kuna ndoto kubwa, tumia uwezo wa ile ndoto kuvunja ya nje, kuyavunja ya nje yasije yakavunja ya ndani. Pengine ndani yako kuna mambo mazuri na ya ajabu sana, basi ukumbuke yaliyo ndani usikubali ya nje yaweze kuyaharibu. Na ndio tunasema siku ya leo, tutafute msaada, tutafute nguvu katika uhusiano wetu wa kijamii. Narudia tena, si hatua ya tatu ni kutafuta msaada ama kutafuta nguvu za kushinda kukataliwa, za kushinda rejection, kupitia msaada tutakaoupata katika hali ya uhusiano wa kijamii ama mwingiliano wa kijamii. Mambo hayo usiyasahau, na ukinifuata na ufanye jinsi ambavyo nakufundisha, nataka nikwambie shimo ambalo ungeliingia hutaingia lile shimo. Kushindwa na aibu ambazo zilikuwa zinakugojea hazitakupata. Hali ya kuvunjika moyo na kukata tamaa haitakuwa sehemu
sehemu yako tena. Basi utakuwa mtu mchangamfu kuanzia sasa, na utakuwa mtu ambaye ni wa furaha, na mtu ambaye ni wa kuvuta watu wengi kwake. Kumbuka kuna kitu ambacho unacho maelfu na mamilioni ya watu hawana. Pengine una sauti, na wengine tunatamani kuwa na sauti hatuna. Tumia kile ulicho nacho, basi kuvunja kile cha nje kisije kikaharibu kile ambacho kiko ndani yako. Na kwa hivyo naomba sana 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 vijana wetu ambao umevunjika moyo sana, pengine ulisoma hujaajiliwa kazi, usikubali kuona kana kwamba umekataliwa. Pengine wewe ni mwanasiasa na hukufika kwenye debe, usijidharau, usiingie katika shimo la kukataliwa. Nataka nikwambie kuna mengine mazuri. Changamana na watu, ingiliana kati na watu, na utagundua ya kwamba kuna msaada, kuna dhahabu ndani yako ambao ulikuwa hauijui. Kuna mazuri ndani yako ambao hayajatumikishwa. Na kwa hivyo kata kauli siku ya leo, ili uweze kutoka katika shimo la kushindwa na uingie katika sehemu ya kushinda. Basi usiwe mmoja ambaye atahesabiwa walioshindwa duniani, kuwa mmoja ambaye atahesabiwa mtu aliyeshinda duniani na sifa zake zikaonekana na zikabaki. Basi tuleje upande ule mwingine wa studio ili tupewe kibao kinacholejelea mitamboni kwa njia taratibu kama hii. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo. Nyota guru mwa vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo kuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo kuu. Nikitembe ya pote duniani tene huni mana wasikia milima pendeza macho sana kupepona unafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe. Asante sana mtume kwa wimbo mzuri ule. Mungu akubariki sana. Basi nataka tumalizie jambo hili. Huu sasa umeweza kugundua na kujua ya kwamba
unaweza kushinda vita hizi. Kuna baadhi ya mambo haya nataka ujue. Kile ambacho kimesababisha uchungu kisije kikawa ni kikwazo katika maisha. Yule ambaye amekusababishia uchungu asije akawa ni kizuizi katika maisha yako. Mambo ambayo yamekuvunja moyo yasije yakawa ni kizuizi katika maisha yako. Kuanzia siku ya leo ukumbuke mambo haya. Jia moja ikifunga, kuna jia ingine tayali imefunguliwa. Ukikataliwa na rafiki mmoja, kuna marafiki wengi sana ambao wanakugojea. Basi ukikosa biashara hii, usidhanie biashara ni hiyo peke yake. Kuna biashara zingine nyingi ambazo zinakugojea na ambazo ziko tayari sana mbele zako. Na basi mlango mmoja pia ukifungwa, usidhanie ni milango yote imefungwa. Kuna mlango mwingine mbele yako ambao umefunguka. Kama uheshimiwi mahali ambapo upo, ukumbuke sio tu mahali pale unapoweza kupata heshima. Kuna sehemu zingine utaheshimiwa kama malikia ama kama mfalme. Kwa hivyo usifunjike moyo kwa sehemu mahali ambapo umekosewa heshima. Na kama haukunawili mahali ambapo ulikuwa, usife moyo na kusema hauwezi kunawili. Nataka nikwambie kuna sehemu zingine ukiingia tu utanawili hata mwenyewe ushangae. Na nataka niseme kama umeshindwa leo, usije ukaingia katika hali ya kukataliwa, kuna siku kesho ambayo ina ushindi wako. Na mambo haya nayasema sababu watu wengi walipoona kukataliwa walikosa nguvu za kuendelea. Watu wengi walipoona kukataliwa walikata tamaa na maisha. Watu wengi walipoona kukataliwa walianza kujichukia na kujidharau wenyewe. Watu wengi walipoona kuchukiwa waliona ya kwamba hata haikufaa wazaliwe mahali ambapo walizaliwa. Nataka niwaambie mambo hayo yote ni ya upuzi tu wa shetani, sababu shetani kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuua. Na wewe usiwe mmoja ambaye ataiba mambo maisha yako mazuri, usiwe mmoja ambaye atachinja na kuua. Basi muondoke shetani na uanze kuishi maisha. Na kuanzia sasa hivi anza kujikusanya tena na uanze kufurahia maisha yako. Hujachelewa, imagine hujachelewa. Ni wewe tu ulikuwa unaona kama umechelewa sana. Nataka nikwambie akili yako ikianza kupona, hizia zako zikianza kupona, na maisha yako yakianza kupona, utawapita watu wengi sana. You've overtake many people. Nataka nikutangazie, nikwambie, jiandae utawapita wengi sana uliowaona kama wako mbele sana. Na hili jambo ningetaka ulisikie. Hali ya kukataliwa inakuwa na sehemu mbili. Kuna hali ya kukataliwa ambayo inakuja kwa njia kubwa, na hali ya kukataliwa ambayo inakuja katika sehemu na njia ndogo. Ila mambo yale mawili usiyachezee. Iwe ni sehemu kubwa ya kukataliwa ni hatari, iwe ni sehemu ndogo ya kukataliwa ni hatari pia. Kile tunasema ni ya kwamba kukataliwa ni sehemu ya maisha haya, ila lazima nawe uwe na kinga ya hali ya kukataliwa. Na hizi ndizo kinga ambazo nakupa, sababu kukataliwa kutakuwa nawe hadi kaburini. Ila sababu sasa Mungu amekupa nafasi upewe kinga hizi, zishukue kinga zile na kuweza kujikinga na kuwasaidia wengine kujikinga, na maisha yatakuwa mazuri na ya kutamanika. Na basi Mungu huyu aonaye katika siri na ajuae uchungu ambao mwingine hawezi kujua, na awezae kuwaguza wanaougua na kuwaponya, akutembelee na kutende jambo jipya na jambo ambalo utaishi kuliongea na kuambia wengine habari ya vile Mungu aliingilia kati maisha yako. Na kwa hivyo nataka sasa turejee upande ule mwingine wa studio, tupewe kibao hiki ambacho kinaingia mitamboni kwa jia taratibu kama hii.
Matendo yako yawe yavuma.